Thank you so much, we all over the world, for joining us here in Prophetic Embassy Church of All Nations. And if you have a testimony, kindly, our number are just on your screen. Please give us a call, an SMS or WhatsApp, and may God will bless you. Your testimony is encouragement to someone, and even to me, and even to man of God. What God can do, no man can do. So we want to hear the beautiful testimony, what God has done to these beautiful people before they encounter with our altar. So madam, tell us your name, where you come from, and the nature of your testimony. Bonesu asifiwe, asifiwe tena. Mi kwa majina nituwa Phyllis Kemto. Minatoka hapa Bulo. Nilikuja hapa wiki jana, nilikuwa sijiwezi kabisa na jisukuma tu. Nikaa kwamba nasikia ni nikisimama nasikia kizunguzungu. Nikaa kwamba naota mandoto mbaya. Lakini nilipofika hapa hivi nikaa miguu nasikia inawaka moto nikikaa nawaka tu moto kabisa. Nikasema sijui niende kwa nyumba, nikasema hapana. Wacha tu nisikize neno nihubiriwe nimalize alafu nienda kwa nyumba. Wacha tu nivumilie. Nikavumilia, nilikuwa na shilingi 200, nikatoa sadaka, shilingi 100, 100 nikanua maji. Hayo maji nilienda naye kwa nyumba, nikayatumia, nikakunywa. Then nikakuja nikaweka kidogo kwa kuoga. Ulinunua maji gani? Hii water of life. Nikatumia hayo maji, nikayatumia. Nikaanza kuenda choo ile nyepesi. Nikaenda choo kabisa, nikaanza kutapika. Lakini sasa saa hii niko mzima. Nilikuwa nasikia vitu vinanidunga dunga kwa mwili nikilala. Saa hii niko mzima kabisa kwa sababu ya maji. Amen. Can somebody celebrate Jesus? So ulivotumia choo ya maji, hizo vitu zikaanza ku zikastop hiyo siku. Hata hizo ndoto mbaya saa hii sioti. Amen. Kwa sawa kabisa. Na madam, hizo vitu zimekusumbua for how long? Kwa muda gani? Miaka mitatu. Can somebody celebrate Jesus? Una ukatumia tu maji mara moja. Amen. Hata mimi nilikuwa mnene lakini na imani nitarudisha Mungu. Amen. Do you have another testimony? Sasa nikasema huyu Mungu mwenye amenibariki, ameniponya. Wacha nikalete yule mwenzangu naye pia nilimpata ako hivyo, yani amenyamaza sijui ni nini ilifanyika, aongei na huyo dadako amezaliwa hivyo ama akoto? Hapana. Hajazaliwa hivyo. Alipoolewa akashika mimba ya kwanza, ndio sasa wakati alienda kujifungua ndio uwazimu ikaanza. Na ikapoteza sauti. Anaongea lakini haongei vitu zenye unaelewa. Okay. Sasa nikasema huyu Mungu mwenye nimekuja kutafuta kwa ikaanza. Nilikuwa na watch freedom. Nikaa natafuta ikaanza nikaambiwa iko pale chini. Sasa nikasema huyu Mungu mwenye amenibariki, ameniongoza, ameniponya. Mbona nisilete mwenzangu pia atapona? Ndio nikasema hapana, nikaamuka, nikamwambia tuende kanisa. Akubalingi, lakini nikamwambia amka beti tuende kanisa. Akaamka, nikamwambia faa nguo. Akavaa nguo na tukatoka tu polepole tukakuja. Ninaamini hata yeye pia Mungu mwenye amenitendea mema pia. Amen. And God has located her today. So madam, thank you so much for your testimony. This water may be a blessing, continue to be in your life, and your testimony is permanent in the mighty name of Jesus. Your sister is going to be well. Thank you so much. May God do you well. Amen. Songia mama, tell us your name, where you come from, and the nature of your testimony. Na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Amjambo. Atujambo. Kwa majina ni Penina Kisasi. Yule ni mjukuu wangu, nilimleta hapa 2019 akiwa anaanguka. Alikuwa anataka kufanya mtihani wa IT akaanza kupandwa na mapepo. Na kuna msichana wangu aitwa Ruth, alikuwa rafiki wa Faith. Huyu Faith akatuambia tumlete huku. Pastor nika, Faith. Eh. Okay. Nikamleta akaombewa kutoka 2019. Akaenda akafanya mtihani wa standard 8. Akapata maksi mazuri, akaenda form 1. Sasa hii anaenda form 4. Amen. Akawa anasumbuliwa sasa na macho. Anajikuna, nikamwambia, mama, nataka kujua huyu mjukuu wako kwa siku alikuwa akianguka mara ngapi? Before uleta aombewe. Alikuwa akianguka mara 4. Hiyo ni kwa siku. Kwa siku. Na mlikuwa na matumaini anaweza maliza hiyo nini masomo yake ya class 8. Angemaliza. Manake ilifikia mahali nikawa naitwa shule saa yote. Na nikawa sasa naona itawezekana, ndio nikamleta huku. Tukamleta hapa na msichana wangu alikuwa rafiki ya huyu anaitwa Ruth. Mamake Brian. Huyu ni kasini ya Brian.
Sasa tulipokuja hapa William akamuombea na tukaenda nyumbani na akapona kabisa. Amen. Can somebody celebrate Jesus? Yangu ni kutoa shukurani na kusema mimi nimeona Mungu akitenda katika kanisa hii. Amen. Siku hizi huwa sikai huku mimi na kabara. Huwa niko nyumbani. Wakati huo ndio nikamwambia aingie gari tukutane huku manake anasoma Nairobi. Nikamwambia nimlete huku tena aombewe. Akienda kuanza form 4. Amen. Mungu akamtangulie. Amen. Ni hayo tu mimi nimeshukuru sana. Can somebody celebrate Jesus? Nataka kidogo tu Elisha onge kidogo. Mami, tell us your name. Unatoka wapi? My name is Mercy Manoti. Natoka Kitui. Natoka Kitui. Na venye umesikia nilikuwa na naamka. Na venye kuja nikaombwa na Prophet William nikapona. How was it feeling? Iyo kitu iki happen. Ulikuwa na unafeel aje? Sikuwa najisikia adi. Kwa na sasa nikiamka ndo nakuja naambiwa na watu kuwa nilikuwa naanguka. Were you worried about your education? Yeah. Nilikuwa nataka kupata marks kwa juu sana. But sababu hiyo problem nilipata tu average. Amen. Can somebody celebrate Jesus? Can somebody celebrate Jesus? So kutoka hiyo siku uombea na Prophet William paka sai kutoka 2019, si ndio? Sai hata unaenda form 4, ushaianguka hata siku moja? Sijai. It was just one prayer and that healing was that it was done. Yes. Amen. Can somebody celebrate Jesus? Celebrate Jesus somebody. So mami tunawabariki na Amen. Mama ndio yule ambaye alikuwa akiongea pale. Okay. Pia sinafaa aje achukuru manake mtoto ni wake, mimi ni nyanya yake. Amen. Aya mama tuharakishe kidogo because of time. Mama tuambie jambo kuhusu mtoto wako. Hata mama kwa nasema wewe ndio unafaa kushukuru. Aya tuambie majina yako. Kwa majina anaitwa Rachel. Mimi ndiye mama Kamasi. Mimi nilishukuru sana si kwa lakini tu nilizi pongeza tu nikasema Mungu ni asanti. Amen. Na nikatuma nini yangu ya asanti. Nilishukuru sana. Amen. Sababu nilikuwa kazi na si kupoa nafasi. Okay. Eh. Amen. Can somebody celebrate Jesus? So tunawabariki na water of life. Her healing is permanent in the mighty name of Jesus. You and your family. May God bless you. Amen. And may God do you well. Mami karibu, tell us your name, where you come from, and the nature of your testimony. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa majina naitwa Mini Dema. Nimetoka upande wa Kilifi. So nilikuja hapa mwezi wa 8, nililetwa na dadangu anaitwa Nela Komora. Which year? This year. Okay. So nilikuja hapa nikuwa niko na sikuwa na job. So on that day pastor akaniombea and you were jobless for how long? I'd stayed almost 8 months because I used to live in Nairobi. The reason I was trying to rudy back from Nairobi is because I wasn't working. So life in Nairobi was difficult, so I had to come back home. So nilipokuja, Nela ali decide kuni invite for this service. Mm-hmm. And I came in August, and then August is when pastor had prayed for me. Aliniombea nilikuwa niko na bachelor's paka akaonyesha screen on my phone that I'll get a job. Yes. On the same day I had got a notification ya job. Amen. But I went for that interview but nikai decline. So after declining that job in the course were you expecting that notification? No, I just made an application like any other application. Okay. But it was my first application that nilipata feedback after just the prayers. Yes. Okay. So I went for the interview. After I completed the interview, I felt like this was not my job. So nika decided to decline that offer. 1 week later when I was in Nairobi, a friend of mine akanitumia job. So I did an application. So after I applied, 3 days later, I got another notification that I was shortlisted for an interview. So the interview, I applied for the job on Tuesday. On Wednesday, I submitted. On Saturday, nikaitwa interview. It was a phone call interview. After that interview, 1 week later, now they got back to me and told me that I was nimekuwa
nimepata hiyo kazi, so I was supposed to report back to Mombasa so that I can start my application na apply for a contract. So that was around September. So by mid-September nilikuwa nimerudi Mombasa na nilikuwa nimepata kazi, nikachukuliwa nga nikapewa contract. Amen. 2 months. And my prayer is God anifungulie njia, because I believe this is just a beginning. Yes. And I pray that God can open more doors in my life. Amen. Yes. Can somebody celebrate Jesus? Tunakubariki na water of life. May that job be permanent in the mighty name of Jesus. May God bless you. Thank you very much. You have come to the end of this live broadcast. You are blessed. Shout a bigger amen. You too, you shall testify the goodness of the Lord. I'm happy to see. I prayed for you when you were young. Now you are big. We thank God for that testimony. Hallelujah. It is permanent. You know, there is where we pray today and take testimony today. But I'm happy that after 4 years, a testimony is coming, that somebody went and akakuwa salama miaka minne. Bwana Yesu asifiwe. Ninakuombea kibali cha Bwana Yesu Kristo. May God keep that testimony to be permanent in Jesus' name.